ambayo inatuvusha kwenye awamu ya pili, ambapo tunazungumzia masuala ambayo yanakuhusu kila wakati, masuala ya afya, kila siku ya Jumatatu tukiangazia darubini ya afya ili uweze kufahamu ni kipi tunaangazia na ni vipi unafaa kujiepusha na masuala ambayo yanakuathiri kiafya. Na mtazamaji, siku ya leo tunaangazia masuala ya afya na vile vile mabadiliko ya tabianchi, mambo ambayo yamekuepo. Ikumbukwe juma lililopita washikadau mbalimbali wamezungumzia masuala ya mabadiliko ya tabianchi na kuweza kutoa hisia zao na kusema kwamba fedha zaidi zinafaa kutengwa kwa sekta ya afya ili kukabiliana na magonjwa ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabianchi. Na mtazamaji, ili tuweke hili sawa vyema kabisa, wewe mwenyewe shiriki katika mahojiano haya ili tuweze kujua swali lako ni lipi kwa faida yako kwenye 2207. Ingia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook TV47K, ingia pale kwenye X, awali ikiitwa Twitter, TV47 News, na tuko live kupitia ukurasa wetu ama akaunti yetu ya YouTube TV47 Kenya. Mtazamaji, karibu sasa ni watambulishe wageni wetu ndani ya studio. Kwanza kabisa niko naye Gohole Adha ambaye ni mtafiti wa sayansi kutoka KEMRI. Karibu sana bwana Gohole. Asante sana. Vile vile niko naye John Nyaboga ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wauguzi kaunti ya Machakos. Karibu sana bwana John. Naam, asante sana. Na vile vile niko na Sophie Matu ambaye ni mkuu wa utafiti wa sayansi kutoka KEMRI. Karibu sana Sophie. Asante sana. Mara yako ya kwanza huko? Mara yangu ya kwanza. Asante. Shukran sana. Asante. Na leo tunazungumzia masuala ya afya na mabadiliko ya tabianchi. Nilivyowatambulisha, nikianza nawe bwana Gohole, ndio tunaelewa fika kwamba mabadiliko ya tabianchi, wale wa mombo, watu wa kizungu wanasema climate change, na tuko na masuala ya afya, na kulingana na tafiti ambazo zimefanywa kwamba kuna magonjwa ambayo yamechipuka kutokana na mabadiliko ya tabianchi ambayo yanaathiri wa Kenya kwa jumla ama dunia nzima. Labda kwa mtazamo wako, ni magonjwa yepi ambayo yamejitokeza kutokana na mabadiliko ya tabianchi? Ni kweli afya ya binadamu mara mingi hutegemea hali ya mazingira ambayo tunayoishi, na wakati mazingira hayako katika ile hali ya tunaita stable environment, kwa njia moja au nyingine binadamu na hata wanyama lazima waathirike kwa njia moja au nyingine. Asante. Haya mabadiliko ya tabia nchi kusema kweli yamesababisha madhara mengi kwa afya. Ndio. Tukianza na wakati kunakuwa na mvua mingi, unakuta kuna mlipuko wa magonjwa ya kuharisha kama kolera. Ndio. Mara mingi umeanza kupata pia kwa wingi watu wameanza kukuwa na magonjwa mengine kama ya kupumua. Tukiangalia kama we call them respiratory disease. Ndio. Pia utakuta kuona pia wamama wengi ambao wanatumia kuni kule nyumbani vijijini, wanaanza kuwa na shida za kuona kwa sababu ya mtoto macho, tunaita cataracts. So kuna mambo mengi ambapo utakuta tabia nchi imeleta katika Kenya, lakini pia dunia mzima. Asante, shikilia hapo. Bwana John Nyaboga, naelewa wewe ni muuguzi na vile vile wewe ni mwenyekiti wa wauguzi, ule muungano wa wauguzi kaunti ya Machakos. Mnatangamana sana na wagonjwa katika hospitali. Labda tukilinganisha, tuangalie wakati tulikuwa na mchipuko wa COVID-19 na hivi sasa. Ukumbuke wakati kulikuwa na COVID-19 mambo mengi tu yalienda pole pole. Watu hawakuwa wanatoka, usafi ulikuwa umezingatiwa sana. Labda tukilinganisha wakati huo na sasa, kuko vipi? Hali hisia wakati wa sasa ni kwamba kinyume na wakati wa mkurupuko wa maradhi ya COVID-19. Ndio. Wakati huo watu walikuwa wamezingatia sana usafi. Watu walikuwa wanahamasishwa wanawe mikono kila mara. Pia walikuwa wamakinifu sana. Ndio. Wakati ambapo wanatangamana na wenzao. Wakati ule mtu hangeweza kukaribia mtu ambaye anakohoa. Lakini wakati huu mambo yamebadilika na yale maradhi ya kwa Kiingereza tunasema respiratory illnesses yameweza kuongezeka kwa sababu ule umakinifu ambao watu walikuwa nao
pale awali wakati wa COVID-19 kidogo umeweza kupungua. Watu hawanawi mikono sana, watu hawavai barakoa. Kwa hivyo maradhi pia, hata maradhi ya vyakula, kwa mfano maradhi ya kolera ama kipindupindu, kwa Kiswahili kipindupindu, pia kumekuwa na mkurupuko hapa na pale wa kipindupindu. Kisa na maana ule umakinifu uliokuwa awali umepungua. Ndio, shukran sana. Na pia mabadiliko ya tabia nchi. Naam. Shukran sana. Sophie, naelewa fika kwamba wewe ni mkuu wa utafiti pale KEMRI. Mnafanya utafiti kwa sana. Labda kwa kuyataja tu, ni magonjwa yapi ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi, na tunaona yanaanza kuongezeka. Yalikuwa yanapungua, lakini ule uharibifu na athari ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi unazidisha magonjwa ya kuenea kwa sana. Ni yapi hayo? Kuna magonjwa aina mbalimbali ambayo yanaletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Na sana sana kuna ile inaletwa kwa ajili ya maji, tunasema ya waterborne. Na ndizo kama hiyo wanaongelelea juu ya kolera. Inakaa kama sasa tunaambiwa kutakuwa na El Nino. Ndio. Saa hizi tunatarajia El Nino ikija, unajua itakuja na mambo mingi. Tutakuta kama sasa sewer lines. Umesikia kama gavana saa hizi amesema wanajiandaa kwa kufungua hizo drainages. Ili maji ikija ingie, isiende maji chafu na maji safi chagamana, alafu tunaanza kuwa na magonjwa. Kama vile wamesema wenzangu, hii story ya usafi ndio inazingatiwa sana ili tuepukane na hizi magonjwa zinaletwa na maji. Pia kuna zile zinaitwa vector-borne diseases. Na hizo ni kama vile malaria, kuna ingine inaitwa dengue fever, chikungunya, na tunayo Rift Valley fever. Rift Valley ina affect binadamu na ina affect wanyama pia. Sasa hizo ni magonjwa ambazo tumekuwa tukifanyia utafiti kama KEMRI. Tunaangalia early warnings, tunaweza kuambia watu in our surveillance systems that kutakuwa na outbreak ya hii ili wajiandae. Shukran sana. Tuendelee na hili gumzo, na naelewa fika kwamba tukiangalia masuala ya afya ni masuala ambayo ni muhimu sana katika maisha ya binadamu sisi wote, na tumeweza kugusia magonjwa ambayo yanatokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Labda tukiangalia ule ufadhili ambao unafaa utokane na masuala haya ya uharibifu wa mazingira, mnadhani kwamba hivi sasa mikakati imewekwa ya ufadhili tosha kufadhili sekta ya afya? Nikianza naye Bwana Gohole. Asante sana kwa hilo swali zuri kabisa. Wakati tunaongelea haya mambo ya climate change, mara mingi huwa napenda challenge wenzangu. COVID tangu mwaka wa 2020 hadi wa sasa imeua watu karibu 6,700 hapo hivyo. Hiyo ni kama watu 2,000 kila mwaka. Lakini ukiangalia ile attention ilipewa, ulikuta hata nchi hainge operate, ilipewa in terms of tunaita allocation ya resources, ilipewa vizuri sana. Lakini tukikuja kwa tunasema climate change inasababishwa short-lived climate change pollutants ambayo inafanyika kwa nyumba ambazo sisi tunakaa, na hiyo inatokana na kutumia tunaita energy usage at household level. Utakuta Kenya kwa sasa tunapoteza watu 23,000 kila mwaka. Inamaanisha kuanzia mwaka wa 2020 hadi wa sasa tumepoteza watu karibu roughly 70,000 tukikompare na COVID. Na ukiangalia kiwango in terms of funding hakuna chochote. Lakini kwa sasa kama nchi tumeanza kuchukua mwelekeo ambao tunafaa. Ministry imeanza kuunda inaitwa workforce kwa kuwa train watu tunaita community health volunteers wenye wako attached kwa household level. But sasa
hadi kwa sasa faulu kuwafikia 2,000 peke yake. Na Kenya iko na hao community health volunteers 130,000. So tunahitaji ufadhili kwa wingi ili tukahakikishe nyumba zote katika nchi ziko na wahudumu wa afya, ziko na hao wahudumu na wanafikiwa na maswala haya ambayo yanasababishwa na madhara ya mabadiliko nchi. Ndio. Asante sana. Bwana Nyaboga, kauli yako ni ipi kuhusiana na ufadhili katika, nyinyi mnatangamana kule sana na wale wagonjwa na mnaona namna Wakenya wanataabika katika kupata tiba, na hizi tiba kwa sababu tumesema kwamba wakati kulikuwa na COVID, magonjwa yale ya kupumua yalikuwa yamepunguka sana. Watu hawakuwa wanapata mafua, lakini tangu wakati yale masharti yaliweza kuondolewa, unapata watu wengi wanaenda hospitali, wanaumwa na tumbo, wengine wasema wanahisi kwamba kitifutifu hivi. Labda mtazamo wako ni upi katika masuala ya ufadhili wa sekta ya afya ili kutibu magonjwa haya ambayo yanaletwa na mabadiliko ya tabianchi? Naam. Kama wafanyikazi katika sekta ya afya, tumekuwa na changamoto si haba. Na muda wote tumekuwa tukilalamika kuhusu ufadhili. Kwa mtazamo wangu, kwa sasa hatuna uhakika, tuna wasiwasi. Ukweli ni kwamba hatuna uwezo unaofaa kuweza kukadiliana na adhara ambazo zitasababishwa na ama zinasababishwa na mabadiliko katika hali ya hewa. Ni kwa sababu ili tuweze kukumbana na mambo haya, masuala haya maradhi kama malaria, kipindupindu, tunatakiwa tuwe na wafanyikazi wa kutosha wa sekta ya afya, jambo la kwanza. Jambo la pili, tunatakiwa tuweze kuwa na vifaa vya kufanya kazi na tuweze kuwa na madawa ya kutosha ili tuweze kuzuia kupotea maisha kwa watu. Watu wanaweza wakakufa kwa sababu hakuna madawa ya kutosha na huduma za afya zimeathirika kwa sababu wafanyikazi hawako wa kutosha. Kwa hivyo ufadhili wa kutosha unahitajika ili tuweze kuajiri wafanyikazi wa afya wa kutosha, jambo la kwanza. Ufadhili uongezeke ili tuweze kununua dawa, vifaa vya kufanya kazi na kadhalika. Na pia ufadhili unahitajika ili tuweze kufanya uhamasishaji. Tunaelewa kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo kuna sekta moja ya afya ambayo inaitwa afya ya jamii. Tusipo tenga fedha za kutosha katika hiyo sekta, hatutaweza kukumbana na changamoto ambazo zinasababishwa na mabadiliko ya tabianchi na maradhi ambayo yanatokana na mabadiliko hayo. Kwa hivyo sisi tungependa kuomba kwanza kwamba serikali kuu na serikali za kaunti ziweze kutilia mkazo masuala ya ufadhili na kutenga fedha za kutosha katika sekta ya afya ili tuweze kufanikisha haya mambo yote, tuweze kuokoa maisha ya wananchi. Asante. Bi Sophie, naelewa fika kwamba wamegusia masuala ambayo yanawahusu. Nasikia anasema utafiti wa kununua dawa, yani ufadhili wa kununua dawa. Na naelewa fika utafiti ni ghali sana. Unahitaji pesa nyingi sana. Unahitaji vifaa vya kisasa. Sijui kule KEMRI mnaendelea vipi katika kufanya utafiti, na labda ufadhili unatosha ama mnataka ufadhili zaidi kutoka mashirika hata ya kimataifa? Asante kwa swali hilo. Pale KEMRI utafiti mingi tunapata kutoka kwa mashirika ya kutoka nje. Na unajua mtu akikupatia pesa yake anataka ile kitu anataka ifanyike na ile pesa yake. Si kama vile unataka kuangalia jambo fulani ambalo lina affect watu wetu. Utaangalia ile ameleta pesa yake kwa ajili ya hiyo. Serikali imetupea pesa kidogo sana ya utafiti. Na hiyo pesa tungeomba kama serikali ingetuongezea pesa ya utafiti kwa ajili more than 70% inatoka kutoka nchi zingine, mashirika ya nje. Sasa hiyo inakuwa changamoto kwetu kwa ile research tunataka kufanya. Kama sasa tumefika kwa county, kama county haina pesa,
unaona hiyo haitafanyika. Inafanyika lakini pole. Yani pole. Itafanyika pole. Kaunti hazina pesa. Ile tumepewa na serikali kuu ya kufanya utafiti, mtakawa kidogo mfanye utafiti tofauti. Lakini kama tungeongezewa pesa za kufanya utafiti na serikali, tungeshukuru sana. Na hii ndio inafanya kama sasa unaangalia kuna intervention nyingi kama vile amesema story ya matibabu. Saa ingine hatuhitaji hiyo matibabu kama tungeweka mikakati ya interventions za kuzuia hii magonjwa kabla kufanyika. Kama vile tunasema kama wash. Hiyo tumeongelelea corona ilikuja na mambo mengi mazuri na mabaya. Tuliona usafi ulisaidia sana. Kama sasa wakati tulikuwa na corona, ukienda kwa kila nyumba, kila government and public places, ulipata kuna pahali pa kunawa, sabuni na kila kitu. Lakini wakati tulideclare corona imeisha, hizo vitu zimeondolewa, hakuna pahali iko. Na hiyo ilikuwa imesaidia sana. Ndio, asante sana Bi Sophie. Ndio, tumezungumzia masuala ya magonjwa mbalimbali na ningependa pia tuzungumzie kuna magonjwa ambayo yanatokana na joto, na naelewa fika kwamba mambo mengi tu joto huchangia magonjwa mengine. Labda nikianza na wewe Bwana Gohole, labda kwa kifupi tu, viwango vya joto vimeongezeka kutokana na uharibifu na athari za mabadiliko ya tabianchi. Labda magonjwa yapi ambayo yanatokana na hilo? Asante kwa hilo swali. Ndio. Ni kweli joto limeongezeka kwa zaidi ya 1.50 na huenda ikazidi 3.2 degrees Celsius by 2085 kama mambo yataendelea vile yako kwa sasa. Na kuna magonjwa mengine ukiangalia kwa sasa watu wengi wameanza kujiua kwa sababu ya magonjwa ya kiakili. Hiyo joto watu wengi walikuwa wajazoea, so inabaki inaleta mambo ambayo hayaendani vizuri na wengine. Ukiangalia mambo mengine ambayo yamesababishwa na hii joto ni mambo ya magonjwa mengine ya moyo. Utagundua kwamba unapata mtu alikuwa sawa leo, kesho unasikia tu amezidiwa na mara kabla afikishwe hospitali ashafariki. So utakuta na pia wakati haya magonjwa yanatokezea hata productivity level inaenda chini. Yeah. Asante. Bwana Nyaboga, ndio tumezungumzia swala hilo la joto kwa sana, na vile vile ningependa pia, naona sadfa siku ya leo sisi wote tukavaa miwani, kumaanisha watu wengi sana wana matatizo ya kuona. Sijui tutakuwa tunafika kwako Sophie, utuambie labda ni joto limepanda, chanzo kiko wapi? Utakuwa unatuambia kwa sababu ni sadfa iliyoje sisi sote na watu wengi sana wanavaa miwani na biashara ya miwani ndio imetembea sana ili jiji letu la Nairobi na maeneo mengine. Labda kwa mtazamo wako Bwana Nyaboga, kule hospitalini mnakofanya kazi, mnaanza kuona visa vya joto kupanda maradufu ikizingatiwa na siku za awali? Adhara moja ya joto kupanda ni maradhi ya kwa Kiingereza dehydration, kwa Kiswahili tunasema ukosefu wa maji mwilini. Madhara kama hayo yanaweza kuongezeka kwa sababu hali ya joto ikiwa juu na watu hawazingatii afya, hawazingatii mambo kama kunywa maji ya kutosha, so masuala ya ukosefu wa maji mwilini yanaongezeka na yanaathiri sana watu wazee sana na watoto. Kwa hivyo hilo ni mojawapo ya changamoto zinazosababishwa na hali ya joto kupanda. Naam. Asante. Sophie, ndio tumezungumzia swala hili, sisi sote tuko na macho nne. Labda viwango vya joto, labda kuna utafiti wowote ambao unachangia labda watu kukosa kupata matatizo ya macho kutokana na mabadiliko haya ya tabianchi? Kwa macho siwezi nikasema kwa makini ati najua ati
imechangia. Lakini naweza nikaongea juu ya joto. Ndio. Joto ukiangalia vizuri kama vile wenzangu wamesema, angalia kama pande za northeastern. Ndio. Unaona hiyo joto imezidi, hakuna maji, unaona hata punda zikikufa na watu wakitembea nazo wakienda kutafuta maji ya kukunywa. Ndio. Na ndio hiyo anasema mwili unaisha maji, hana hata maji ya kukunywa yenyewe. Wamekufa hata punda zao zenye zinawasaidia kwenda kutafuta hayo maji. Na joto pia inaleta heat stress. Hiyo heat stress kama kuna nchi zingine kama Amerika unasikia kumepatikana heat wave inaua watu kwa ajili ya hiyo joto. Ndio. Inakuja joto inakuwa nyingi na heat waves zinakuja zinaua watu. Ndio. Na ni kwa ajili ya hiyo mabadiliko ya tabia nchi. Na umezungumzia hilo swala kwamba joto, kwa sababu tukiunganisha joto ambalo linasababisha kiangazi, unapata kwamba kuna masuala ya utapiamlo, malnutrition. Yes. Unapata kwamba watu wengi wanataabika sana. Labda kipi kifanyike katika masuala ya tiba ili tuweze kuhakikisha watu hawa wanaweza kustahimili joto hilo? Sasa ile kitu tunaweza kusema hii mabadiliko ya tabia nchi hayawezi yaka shida kwa wizara moja. Ndio. Ni lazima tuchukue multi-sectoral approach. Kwa sababu sasa ukiongea juu ya maji, kuna wizara ya maji. Kuna wizara ya maji. Ukiongea juu ya chakula, tuna wizara ya agriculture, masuala ya kilimo. Sasa sisi kama wizara ya kilimo haijafanya kazi yake watu wakapata chakula, wao watakuwa na malnutrition. Wakiwa na malnutrition ndio wanakuja kwa afya. Na ninyi sasa lenu ni kufanikisha utafiti. Ni kipi kifanyike. Asante. Yeah. Shukran sana. Na tuzidishe ili gumzo. Najua kuna mengi tu ambayo tunayazungumzia ikifika ni masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Na tumeweza kuyaona, ni mambo ambayo tunayaona kila siku. Na labda tuweze kuzungumzia ni kipi kifanyike ili tuweze kuhakikisha afya na vile vile mabadiliko ya tabia nchi yanaenda sawa sawa. Tuanze nawe Gohole. Asante. Kitu cha kwanza inafaa kama mwenzangu alivyozungumzia ni kwamba Kenya kuna watu wengi ambao wamesomea haya mambo ya climate change and health. Lakini tukiangalia ikifika kwa kuajiri wahudumu wa kutosha ili kuzingatia haya mambo, utakuta kwa muda mrefu haijakuwa ikifanyika. Na tangu tuende kwa devolution, utakuta mara kwa mara hakuna huko kufuatilia kujua kama idadi ambayo ya wauguzi ambao wametafutwa kushughulikia hiyo jamii, sana sana wale tunawaita environmental health practitioners, ambao wao ndio wanaangalia mazingira kwa undani ili kuangalia ni nini ambacho kinafanyika huko ambacho kinaweza kudhuru maisha ya binadamu. Kwa pili, tutaangalia ni kwamba yastahili fedha zitengwe kando za kutosha ili vile mwenzangu amesema, lazima tutumie multi-sector approach ili kuweka hizi fedha pamoja na kutafuta solutions. Katika KEMRI tunaweza sema kutokana na ufadhili kutoka nchi ya UK, tumejaribu kutengeneza kituo cha ubora cha the Center of Excellence for Air Pollution and Health, ambapo tumebuild capacity ya nchi ili kuangalia kwa undani hii hewa ambayo inatokana na climate change. Ni miale gani ambayo inapatikana kwa hii hewa ambayo inasababisha madhara kwa binadamu na vile tunaweza kukuzuia. Na hiki kituo kinaenda sio kusaidia Kenya, but county zote 45, na hawa maofisa ambao tunaongelea environmental officers ndio watakuwa wakizunguka wakipima hii miale ya hii hewa katika nyumba na katika
institutions kama hizi. Then hii center pia inaenda kusaidia Afrika mzima. Tukiangalia kwa udogo tu, hii ni example ya chenye ambacho tunaweza fanya kama country ili kwenda katika njia inayofaa. La tatu ambalo linafaa lifanyike kama nchi, mara mingi tunakimbia hospitali ili kupokea matibabu, na baada ya kutibiwa kuwe surprised unatoka huko ukiwa mgonjwa zaidi. So tunasema pia let's build green health facilities, hospitali ambazo pia zinazingatia mambo ya climate change. Na serikali ya Kenya inaweza furahia kwa manake imejaribu kuchukua hiyo direction, na kwa sasa uchafu tunasema wakati unashughulikia hospitali uchafu karibu kg moja unatoa. So kama ni watu 300, hiyo ni 300 kg of waste. So kwa sasa serikali imeweka tunaziita non-burn technologies, inahusiana na Stockholm Convention kwa sababu ya tunaita persistent organic pollutants zenye kwa zina cause cancer. So kwa sasa tukiangalia the former provincial hospitals, MTRH na KNH, Kenyatta National Hospital, wamepewa hii tunaita technology ya ku dispose hiyo waste bila kutoa moshi ambayo ina contribute kwa mambo ya climate change. Na kwa sasa sio hizo kaunti 10 peke yake, kuna wameenda the second phase which ina target 45 more counties, na tunaomba ya kwamba kuendelea mbele hata zile areas ambazo zinatumia generator huenda zikaanza kutumia solar ili hospitali zote zikuwe zina embrace mambo ya green health. Asante, shukran sana. John Nyaboga, naelewa fika kwamba mafunzo ambayo wauguzi wanapata ni mafunzo ambayo ni ya kisasa. Labda kwa mtazamo wako, unadhani mafunzo ambayo yanatolewa kwa sasa yanaendana na masuala ya kukabili magonjwa ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi kwa sasa? Asante sana kwa swali hilo nzuri. Ukweli wa mambo ni kwamba mafunzo tunayopewa pale katika vyuo mbalimbali ni mafunzo mazuri. Lakini ni vyema tuelewe kwamba katika dunia hii na katika haswa sekta ya afya mambo huwa yanabadilika kila wakati. Utafiti unafanyika kila mara, maradhi mapya yanachipuka mara kwa mara. Kwa hivyo tukizingatia kwamba utafiti unafanywa mara kwa mara na mambo yanabadilika, ni vyema tuweze kuzingatia pia masomo ya kila wakati. Kila wakati tunazidisha masomo miongoni mwa wauguzi. Kukiwa na jambo jipya, watu wanapelekwa katika kosi mbalimbali, wanaongeza masomo yao ili waweze kujitayarisha kukumbana na shida za kisasa. Ndio. Asante sana. Mtazamaji, tunazidisha gumzo letu kikubwa zaidi. Pia wewe tunakushirikisha, unaweza piga simu kupitia nambari ambayo iko kwenye kiwambo chako, na vile kututumia rafa fupi kwa nambari 22047, na vile ingia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook TV47 Kenya, kwenye X ambayo awali inaitwa Twitter unatupata TV47 News, na vile tuko live ama ukipenda mubashara kupitia akaunti yetu ya YouTube TV47 Kenya. Hapa studioni niko na wataalamu na watafiti kuhusiana na masuala ya afya, na vile utafiti wa masuala hayo ya afya ambayo yanazidi kutuandama kila kuchao, na vile tunaangazia mabadiliko ya tabia nchi. Ni vipi yanaathiri afya yako kama Mkenya ama kama mtu ambaye unaishi maisha ili uweze kuwa na maisha bora. Na ni vizuri ni tambulisha ambaye ni Gohole Adha ambaye ni mtafiti wa sayansi kutoka KEMRI, John Nyaboga ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wauguzi kaunti ya Machakos, na vile niko na Sophie Matu ambaye ni mkuu wa utafiti wa sayansi kule KEMRI. Na Bi Sophie, tumeweza kuzungumzia hilo swala la kipi kifanyike. Naelewa fika kabla tukue na kongamano la Afrika ili la masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, mlikuwa na kongamano lenu kabla
na mkaweza niliweza kupata mawili matatu, mlikuwa mnajipanga namna ya kukabiliana na magonjwa ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Labda ni mapendekezo yapi mliyafikia? Kusema kweli tulikuwa na kongamano letu ambalo lilikuwa kule Diani Kwale, na lilikuwa kongamano la pili la afya na mabadiliko ya tabia nchi. Katika kongamano hili tulikuwa tunashirikiana na Wizara ya Afya, Wizara ya Mazingira na Wizara ya Blue Economy na pia ya Energy. So hiyo ukiangalia hapo unaona ni sekta tofauti ziliwasilishwa katika kongamano hilo. Kabisa. Sasa hili kongamano lilikuwa likileta wanasayansi pamoja kutoka nchini na nje ya nchi. Ndiyo. Tuongee juu ya vile mabadiliko ya tabia nchi inaathiri afya ya binadamu. Na tuliweza kupata wataalamu tofauti ambao waliongea juu ya maradhi tofauti. Tulikuwa na keynote speakers ambao waliongea juu ya kansa. Na mwenye alituambia story ya kansa alituambia pia inachangia na mabadiliko ya tabia nchi. Vile kulingana na huyo mtaalamu alisema ya kwamba hii universal health coverage, tunadhani sasa tunaenda kwa kila county tunaweka mashini kubwa, lakini hatujaangalia zile emissions zinafanya na zikibreak nao hii inakuwa shida ingine. Watu wanakuwa hawapati hiyo tiba, ina increase risk ya hao watu na kansa kwa emissions zina increase the risk. Alafu tunaenda tunapata watu wengi wanakufa kwa kansa. Tulikuwa na mtaalamu mwingine akatuambia juu ya antimicrobial resistance. Imeendelea kuletwa sana na hii mabadiliko ya tabia nchi. Tunaendelea kuona magonjwa mengi, maradhi mingi ambayo haina tiba. Ile dawa ilikuwa ikitibu, saa hii haitibu. Inahitaji madawa mingi zaidi, na hivi karibuni tusipochunga tunaweza tukapata hakuna dawa ya kutibu magonjwa mengine kwa ajili ya hii tabia nchi. Wale zile viini zinakaa zikibadilika. Kwa hivyo ile dawa iko haitibu hiyo ugonjwa. Sasa kutoka kongamano hiyo tuliongea alafu tukatoka na kitu tuliita call to action. Of which mwenzangu anaweza kaelezea sasa kwa zaidi. Our call to action ambayo tulipatia hizo wizara zote zilikuwa zimehusika na WHO so for further action. Ndio, asante. Gohole, najua umerushiwa usukani. Sasa ndo dereva wetu. Labda tuelezee mapendekezo yapi yalitokana na hapo na kipi kifanyike? Ya kitu moja ambacho tulikipata kitokezea kwa wale watu wote ambao walihudhuria kongamano hilo. Ndiyo. Ni kwamba mengi yanafanyika. Ndiyo. Lakini yanafanyika in isolation. So one of the resolution ilikuwa ni kuweka watu wote pamoja, the multi-sectoral approach, na kutengeneza task force ili kuzingatia haya mambo ya climate change and health. Ndiyo. Na ya pili ilikuwa ni kwa sababu tumesema fedha hakuna katika kuzingatia haya mambo ya climate change and health, especially katika wizara ya Afya. Ndiyo. Ya kwamba ikiwezekana ikuwe institutionalized kwa kutengeneza idara ambayo itashughulikia haya mambo ya climate change and health. Ndio sasa iweze kutafuta pesa ama uhifadhi kwa wingi ili kuzingatia haya mambo, madhara ambayo yanasababishwa na hii ya climate change and health. Then ya tatu ilikuwa ni tuone vile tunaweza kuja na ni kama vile kwa sasa ambapo ni mimi najaribu kusema ya kwamba kama wanasayansi tumepata ya kwamba watu 22,000 wanafariki kwa sababu ya kuwa exposed kwa
indoor emission. Ndio. Je, ni kwa nini tunaweza weka mikakati ambapo tunaita information, centralized information system iweze kuwekwa pamoja na haya maneno yazungumzwe katika SES na pia yapelekwe katika COP28. Ndio. Yeah. Asante sana. Na mtazamaji, kuna mengi ambayo tunazidi kuyazungumzia hapa studioni nikiwa na wataalamu siku ya leo ili tuweze kukuweka sawa. Ni magonjwa yepi yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi? Kipi kifanyike ili tuweze kuepuka magonjwa hayo, na tutakuwa tunazamia hilo kwa kina zaidi. Muhimu zaidi, endelea kusema nasi kupitia nambari ya arafa fupi ambayo ni 22047, na vilevile unaruhusiwa kupiga simu utoe hisia zako, na vilevile ulize swali ili tuzidishe kwa pamoja uweze kujua lile ambalo hulijui kuhusiana na afya na mabadiliko ya tabia nchi. Na vilevile kwenye mitandao yetu ya kijamii tuko sawa pia. Ukiingia pale kwenye X ambao unatupata ni TV47 News, na vilevile ingia kwenye Facebook TV47 Kenya, akaunti ya kwangu Joshua Nsare, na vilevile ingia kwenye YouTube ambapo unatupata pale TV47 Kenya uweze kutazama shughuli nzima ya mahojiano ya siku ya leo, afya na mabadiliko ya tabia nchi. Hivi sasa nachukua mapumziko mafupi, tupate kopo la maji, tunarejea na mengi zaidi muhimu. Endelea kuungana nasi. Na mtazamaji, karibu tena, tuzidishe gumzo letu hii leo tukiangazia afya na mabadiliko ya tabia nchi. Kikubwa tukiweza kugusia ni athari zipi ambazo zinaletwa na mabadiliko ya tabia nchi na kuweza kuathiri afya yako ukiwa pale nyumbani, na vile vile kuathiri afya ya wale ambao unaopenda. Na mtazamaji, hapa studioni kama ndo mwanzo unajiunga nasi, niko na watafiti na vile vile wataalamu wa masuala haya ya afya, na vile vile kuangazia ni magonjwa yapi ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Niko naye Athari ambaye ni mtafiti wa sayansi kutoka KEMRI. Vile vile niko naye John Nyaboga ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wauguzi kaunti ya Machakos, na vile vile niko naye Sophie Matu ambaye ni mkuu wa utafiti wa sayansi katika ile idara ya KEMRI kuweza kufanikisha utafiti mbalimbali wa magonjwa mbalimbali, na si yale tu ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi, pia kuna magonjwa mengine ambayo hayahusiki kivyovyote na mabadiliko ya tabia nchi, sio? Yeah. Labda Sophie, naelewa fika tulikuwa tumegusia tu yale mapendekezo ambayo mliweza kuyapata mkiwa kule Diani. Labda ni yepi mengine ambayo Mkenya angependa kujua na ni mikakati ipi iwekwe? Kutoka mwaka wa 2001 mpaka mwaka wa 2021 tumekuwa na makongamano ambazo zinaongelea juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini bali na hizo kongamano zote, tunaendelea kuona maradhi yakiendelea kwenda juu. Unasema tuko kwenye boardroom sana. Tuko kwenye boardroom sana. Enyewe hiyo tuko kwenye boardroom sana. Yani actions, there is no action, we just go for conferences and we leave it there. There is no follow up. Everybody, like in this year, I think we have had 5 of them in Kenya. Ndio. We are having another one which is being held in October by Environment Institute of Kenya, and it is also having something to do with climate change. So when we go to the boardrooms or when we go to these conferences and nobody is taking action, it is not helping us much. So just like others talked about multi-sectoral collaboration. We need to collaborate. Different sectors coming together and looking at the climate change holistically, so that we are not going to miss out on anything. And this will be possible if at all we even have policies, the government coming with the policies which are integrated such that what they are saying in health, energy, environment, they are all coming together at one point, so that what the energy is doing and what the
environment is doing and health, they are interlinked. Ili kuweza kutatua matatizo ambayo yapo. So that we can be able to sort this one out. The other thing was the One Health approach. The One Health approach understands that there is a interconnectedness between the environment, the ecosystems, human and animals. So here we will be looking at different professionals from different areas and then coming together so that they can do research together so that they can be able to inform the interventions which need to be done or not to be put into place for us to be able to deal with the climate change and health. The other thing is apart from the coming together with One Health, there is something called data sharing. Data also was spoken about by by 3 speakers who spoke in Diani. We need to know how do we share the data, because this data, once we share it, it will inform evidence and policy. Yeah. So we need to know how we share data from different departments which are dealing with both climate change and health. Yeah. Asante sana Sophie. Gohole, ulikuwa umeguzia swala kuhusiana na kipindupindu na ukasema kwamba maji, iwapo maji na mazingira ambayo watu wanakaa hayatunzwi vizuri, basi kipindupindu ama ugonjwa wa kipindupindu utasambaa kwa sana. Labda katika masuala ya utafiti, visa hivyo vinapungua hivi sasa au bado vipo juu? Hali iko vipi? Ndio, tukiangalia miaka iliyopita hivi karibuni, kuna hivyo visa milipuko imekuwa ikiripotiwa hapa na pale. Utakuta mara mingi wakati the drainage na other things, tunaitaje urban planning, inafanyika kwa usawa kama governor alivyozungumzia kwa leo, utakuta hiyo milipuko inaenda chini. Lakini mara mingi utakuta hizo namba huwa zinaongezeka wakati kuna floods. Hivi kwa sasa utakuta kuna wakati mvua tuna expect El Nino, it's going to be flooding all over. If the drainage are not well done, then definitely we are going to have increase in the cases of not only cholera, but also typhoid and other diarrhea-related diseases. And not just that, tukiangalia wakati maji yanapo kaa mahali pamoja kwa muda mrefu, you find they offer also breeding sites for mosquito. Na tumeangalia sasa, kitambo Nairobi ulikuwa uwezi kupata malaria. Lakini unapata siku hizi unaweza enda hata hospitali na unajipata umepimwa na malaria na huko umetembea ambapo tunajua malaria iko kama sehemu za joto za Kisumu na Mombasa. Ndio. So chenye tunaweza sema ni wakati tunaangalia maneno ya planning kwa mambo ya drainage, pia inafaa kwa upande mwingine tuwe tuki-invest kwa mambo ya intervention. Nyumba kwa sasa isikuwe tunapeana tu in specific areas, but kama ni mambo ya neti tunapeana kila mahali. Yeah. Naam, asante sana Bwana Gohole. John Nyaboga, naelewa fika kuna mengi ambayo mnayashughulikia kule hospitalini. Labda katika nyinyi kama wauguzi, naelewa mnatibu malaria kwa sana, na labda visa hivyo kwa mtazamo, zile rekodi ambazo mko nazo kwa hospitali ambao unafanya kazi, malaria iko juu ama iko chini? Katika kaunti ya Machakos haswa ambapo ninafanya kazi, kiwango cha maradhi kama malaria kiko chini. Kwa sababu za kisayansi, malaria inasababishwa na aina fulani ya mbu. Kwa hivyo na pia malaria inachangiwa na maji, mahali ambapo kuna, kwa Kiingereza tunasema maybe stagnant water, ambayo inachangia pakubwa kwa mbu kuenea. Lakini katika eneo la Machakos haswa, huwa tunapata wale ambao tunapata wako na
maradhi ya malaria ni wale ambao wamesafiri wakafika katika maeneo ambayo huwa kwa sana yanakuwa na maradhi kama hayo. Ndio. Yeah. Asante sana. Sophie, naelewa fika mlikuwa mmefanya utafiti awali kuhusiana na masuala ya malaria. Kuna kile kituo ambacho mko nacho kiko eneo la Kilifi kama sijakosea, na mnafanya utafiti sana katika chanjo ya malaria, mambo mengi tu kuhusiana na malaria. Utafiti uko vipi katika ugonjwa huo? KEMRI inafanya utafiti mingi katika ugonjwa wa malaria. Tunao wanasayansi wanafanya katika senta yetu ya Kilifi, na wengine wako pale Kisumu, ambapo wanafanya hata clinical trials za malaria. Chanjo ya malaria imeshapokelewa kutoka kwa wanasayansi wa kutoka KEMRI. Hiyo ni inaitwa nini? Breakthrough for us among the research we are doing. Na mambo hata diagnostic kits za malaria tunaendelea kuzitengeneza, hata rapid ones we are also doing them. Ndio. Yeah. Asante. Gohole, na pia tusalie katika swala hilo, labda chanjo hii inapokelewa vipi? Wanasema katika lugha ya Kimombo feedback, ama hisia za wale watu wanaotumia, na vile vile wale ambao naelewa fika mnapofanya utafiti na mnaposhiriki katika utayarishaji wa vifaa hivyo ambavyo vitumike, labda hivi sasa kule kupokelewa kuko vipi? Asante kwa hilo swali. Mara mingi utakuta wakati huduma inaletwa, huduma mpya kwa kaya ama kwa community, ndio, utapata mara mingi Wizara ya Afya huwa inakuja na mikakati ambayo tunaita ya kubadilisha tabia or behavior change. Ndio. Ndio, hakuna mtu ambaye haezi taka kupata huduma ambazo zitapeleka madhara ama zitamzuia kutopata madhara. Na ukiangalia hata wakati kulikuwa na COVID, sio kila mtu alikuwa anataka kwenda kupata hiyo chanjo, lakini kwa muda kulikuwa na uoga, lakini kwa muda baada ya watu kuelezwa manufaa, walianza kukimbia na kupata. Sasa tuko na matumaini ya kwamba kwa vile tunaelewa madhara ambayo yanasababishwa na malaria, kwa kawaida kaya, tukipeleka ujumbe katika kaya, utapokelewa vizuri na watu wengi watakubali kupokea hiyo chanjo. Yeah. Asante. John Nyaboga, naelewa tumezungumzia ndio uhamasisho awali, kipi kifanyike? Labda kwa mtazamo wako, hamasisho imetolewa kutosha kuhusiana na masuala ya afya na mabadiliko ya tabianchi? Ningependa kusema kuwa hatujaridhika na hali hiyo, kwa sababu uhamasishaji kwa sasa ukweli ni kwamba hauridhishi bado, na ni kwa sababu ya changamoto ya ukosefu wa wafanyikazi wa kutosha wa afya. Ndiyo. Kwa sababu mimi kama muuguzi ninapokuwa na hudumia mgonjwa pale hospitalini ama mahali popote, haswa hospitalini, Ndiyo, ninafaa pia kumhamasisha kuhusu mambo kadha wa kadha ambayo atamsaidia kujikinga na maradhi, ili asiweze kuja hospitalini tena, na pia ili aweze kuishi vizuri. Lakini mara nyingi huwa tunapata kwamba kazi ni nyingi sana. Unapata kuwa muuguzi mmoja anahudumia wagonjwa zaidi ya 40. Kwa hivyo yeye atazingatia tu mambo ya pengine kupeana tu dawa, lakini masaa ya kuzungumza na watu hayatakuwa. Kwa hivyo uhamasishaji kwa sasa uko chini, na pia jambo ambalo linasababisha niseme kwamba haturidhiki na hali ya uhamasishaji kwa sasa ni kwamba hatuna pia wale wafanyakazi wa afya ya jamii, community health volunteers wa kutosha, na iwapo pia wako katika kaunti nyingi, unapata kwamba yale malipo yao huwa yanachelewa. Kwa hivyo hawana motisha ya kufanya kazi.
Kwa hivyo uhamasishaji bado uko chini kwa sababu ya hakuna wafanyikazi wa kutosha. Pia wale wa afya ya jamii pia motisha yao iko chini. Alafu pia kuna changamoto nyingine. Changamoto nyingine ni kwamba hali ilivyo sasa ni kwamba wauguzi wa afya wengi wanaihama nchi ya Kenya kwenda ughaibuni kutafuta kazi mahali ambapo greener pastures malisho mema. Kwa hivyo changamoto hizo zimefanya uhamasishaji uweze kuathirika. Kwa hivyo sisi kama wahudumu wa afya tungependa kuomba serikali za kaunti na serikali kuu, haswa serikali za kaunti ikiwemo kaunti ya Machakos, waweze kuzingatia jambo la kuajiri wafanyikazi wa afya wa kutosha na pia kutenga fedha za kutosha za uhamasishaji. Na pia kando ya hayo, utafiti, jambo la utafiti ni muhimu sana. Pia serikali za kaunti zinafaa kubuni vitengo vya utafiti katika kila kaunti ili tuweze kutumia matokeo ya utafiti kuweza kuboresha hali ya afya ya wananchi. Asante sana. Sophie, tuzungumzie masuala ya utafiti. Naelewa Kenya ina watafiti. Wewe ni mkuu wa utafiti wa sayansi kule KEMRI. Huyu ni mtafiti hapa. Labda tuko na watafiti wa kutosha katika kukabiliana na masuala haya ya afya, so tunapofanya utafiti wa tiba, na ni kipi kinafaa kuangaliwa ili tusije tukakuwa na magonjwa? Kusema kweli, wacha tuseme tukiangalia shirika la KEMRI, ndio tuna watafiti lakini serikali haijaweza kuajiri watafiti wa kutosha. Kwa sababu ukiangalia kama wale workforce wa KEMRI, watafiti ni kama wale wameajiriwa na serikali ni kama 300. Ndio. Tunahitaji zaidi. Tunahitaji zaidi. Lakini KEMRI inashirikiana na mashirika ingine ambayo they are collaborators na wanafanya kazi na sisi, na wao wameajiri wengine through their programs. Ndio. That is how KEMRI has managed to do the research is doing because of those collaborators and the scientists they are employing. But the government need to do more by employing more scientists to do the research. My colleague here is saying that in Machakos they need to create research centers. KEMRI is ready to work with the counties, and we have county coordinators in we have clusters. Those clusters, there is a county coordinator who is supposed to go to the county and sit with the county, and then they say their research needs, and then we are able to take them up as KEMRI and do them. And do it on their behalf, so they don't have to create those units. They should come. They should come and work with us in KEMRI because we are ready for them, and we have people already on the ground. If our coordinator has not come to KEMRI, I'll tell them that Machakos needs. But even when we were in Kwale, there were 2 representatives of the governor, and they also talked about the same. And we said we are going to visit Machakos County so that we can know their research needs, and then we can take them up. Yes. Na pia unapozungumzia utafiti, naelewa Sophie, mko na taasisi kama shirika moja la serikali, taasisi ya kutoa mafunzo ya utafiti, labda hali ikoje? KEMRI tuko na KEMRI Graduate School. Ndio. And our graduate school deals with masters and PhD programs for research. So the people who are trained in our centers, they are trained because we have the resources in terms of infrastructure. Ndio. And we train mostly on disciplines related to research. Yeah, we have epidemiologists, virologists, all those people. We are training in KEMRI. And we are also introducing short courses for capacity building, for different, to enhance the research capacity in the country. Yeah.
Asante. Gohole, ndio Bi Sofia amezungumzia masuala ya utafiti na vile vile masomo ile wanasema short courses. Yes. Masomo tu ya muda mfupi ili kuweza kuongezea maarifa ya kile ambacho unakifanya. Labda tubadilishe dira kidogo tu, tuangazie swala hili la afya na mabadiliko ya tabia nchi. Naelewa fika kwamba maeneo mbalimbali yameathirika sana. Kuna maeneo ambayo yanapokea mvua, kuna maeneo ambayo hayapokei viwango vya juu vya mvua. Labda kwa kutaja tu, labda ni maeneo yapi ambayo yameathirika sana na mabadiliko haya ya tabia nchi? Asante sana. Tukiangalia tunaweza sema ni Kenya nzima ile ambayo iliathirika. Si maeneo ambayo ni kame tu. Twende, unaweza kuta maeneo mengine ni kame, maeneo mengine yanapokea mvua kupendukia. Na tukiangalia hii ilipelekea hadi kiwango cha chakula kwenda chini. Ndiyo. Ni mwaka huu ambapo tunaweza sema afadhali chakula at least imeanza kuonekana kwa market. Lakini tukiangalia utakuta mahali kama Baringo, tukiangalia Turkana and West Pokot. Hayo ni maeneo ambayo tunaweza kwa upande wa afya tunaweza sema yameathirika zaidi kwa sababu tunasema water is a key resource, na wakati ambapo hakuna maji na hakuna malisho ya wanyama, watu watapigania ile kidogo ambayo iko. Ndiyo. Na wakati watu wanapigania hizo the few resource, the scarce resource, at the end of the day unapata ni injuries which zinakuwa recorded kama key concerns kwa health. Na wakati watu wanapoteza maisha kwa sababu ya vita kama hivyo, pia inachukuliwa serious na upande wa afya. Kwengine utakuta pia chakula kwa sababu kama nyasi hakuna, pia mifugo inafariki. Ndiyo. So utakuta pia lishe bora inaenda chini huko. Watoto wanaanza kukua malnourished, hata watu wazima and hawezi kuwa productive. Tukiangalia maeneo mengine utakuta floods inakuja ina affect mimea. Wengine kama sisi ni wakulima wa mahindi, utaangalia areas kama za magharibi mwa nchi. Kuna huyu mnyama tunamuita armyworm. Hakukuwepo hapo zamani, lakini kwa sasa anakuja na kuingilia mahindi na kuharibu mahindi. So kwa hii utakuta baadaye ile mahindi ambapo yakikosekana, watu wanakosa pia chakula cha kutosha. Ndio. Yeah. Ndio. Na pia umeguzia armyworm. Yeah. Na labda kuna wale viwavi ambao walikuja humu nchini kwa fujo wakati fulani, wakaweza kuharibu mimea, wakatoka maeneo ya kaskazini, yakaelekea katika maeneo ya mashariki. Na ikasemekana kwamba hayo ni mabadiliko ya tabia nchi. Labda ikifikia swala kama hilo, kipi kifanyike? Ni kweli grasshoppers locusts. Si rahisi kuwazuia wanyama kama hao, ila tu napenda ule mwelekeo kama nchi ambapo tunaelekea, tunasema 10% tree coverage. Tuendelee kupanda miti, joto lipungue. Hapo tu ndo tunaweza kwa wanyama kama hao. Na pia tuepuke magonjwa ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Vizuri sana. John Nyaboga, sitaki kukuacha nje katika swala hili la masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Viwavi. Naelewa kwamba kaunti ya Machakos, alafu ukienda katika upande wa pili kaunti jirani ya Kitui, Kajiado pia kulikuwa na masuala hayo. Labda hivi sasa serikali ifanye vipi? Naelewa kwamba wakati huo unapata kwamba ile ambayo alikuwa anasema ushirikiano wa wizara mbalimbali katika kufanikisha hilo ilifanyika. Labda hivi sasa ndio ni mambo ambayo hatuyatarajii na yanajitokeza kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi na kuathiri afya za watu. Kipi kifanyike? Sisi kama wauguzi pia ni wanasayansi. Ningependa kukubaliana na mwenzangu alivyosema, kupanda miti ya kutosha. Kwa hivyo tukiwa na jambo kama hili, sisi kama wauguzi huwa tunaangalia mambo ambayo yatakuja baada yake. Na
jambo ambalo tunatazamia ni kwamba kutakuwa na ukosefu wa chakula. Na iwapo kuna ukosefu wa chakula, sisi tunafikiria kuhusu ugonjwa wa utapiamlo sana sana kwa watoto wadogo. Kwa hivyo la muhimu ni kujitayarisha. Kujitayarisha ina maana kwamba tuweze kuwa na food supplements, tuweze kujipanga, tuhamasishe pia serikali kukiwa na mambo kama hayo, watu waweze kupewa vyakula, na pia tuweze kuhamasisha jamii na njia ambazo wanaweza kutumia kupata vyakula vinavyokuwa muhimu kwa mwili. Ndiyo. Ili wasiweze kuathirika. Naam. Na kabla niachane kuzungumzia swala hilo, ulikuwa umegusia kwamba wataalamu wengi wa afya wanaenda ughaibuni kutafuta ajira. Na si kusikia kwamba ukisema kipi kifanyike ili wasalie humu nchini. Labda wazo lako ni lipi? Kwa kweli jambo hilo limeweza kuwa tusipokuwa makini, nchi ya Kenya itaweza kuathirika sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu katujalia na watu, binadamu werevu, wenye akili, wamesoma wakapata utaalamu, lakini jambo la kusikitisha ni kwamba wanaondoka nchini kila kuchao. Fanyika huko nje. Wanaondoka kila kuchao. Sasa sisi tutabaki bila wataalamu wa afya miaka michache ijayo. Lakini kipi kifanyike? Muuliza kwamba kipi kifanyike. Ndiyo. Watu hao wanaondoka kwa sababu ya malipo duni. Kwa hivyo jambo ambalo serikali ya Kenya inafaa kufanya ni kuzingatia malipo ya wahudumu wa afya. Jambo la kwanza, wanaofaa kupandishwa ngazi wapandishwe ngazi wakati ufaao, ili tuweze kuwasaidia vizuri, wasikie kwamba wanapofanya kazi nyumbani wako salama. Naam. Kwa hivyo wahudumu wa afya, masuala yao yakiangaliwa vizuri, wataweza kubaki humu nchini kama wazalendo, waendelee kufanya kazi. Ndiyo. Lakini hali ilivyo sasa, inaonekana kwamba miaka michache ijayo hatutaweza kuwa na watu wa kutuhudumia pale hospitalini. Naam. Asante kwa kauli hiyo, Sophie. Ndio naelewa kwamba hivi sasa mna malengo ambayo mmeweka katika masuala ya utafiti. Labda nyinyi kama shirika moja la serikali, malengo yenu ya utafiti ni yapi katika siku zijazo? Mnalenga nini? Ndio mnafanya utafiti, kuna mambo kadhaa ambayo mnaangazia, labda mnapanga kuboresha kipi katika kufanikisha utafiti? Kama mnavyosema, KEMRI ndio shirika la serikali la Wizara ya Afya la utafiti. Ndiyo. Na tuko na jukumu kubwa sana ya kufanya utafiti wa madawa na interventions which need to be done in the health sector. KEMRI kama shirika la utafiti inashirikiana na mashirika mengine like-minded organizations to do this. So KEMRI has already, if I can give you in a nutshell, KEMRI has 14 centers spread around the country, doing different kind of research depending on the regions. Like where I work at the Center for Respiratory Diseases Research. We have one for viruses, which specializes on viruses, another one for microbiology. We have for public health. We have for global health. We have so many centers, and even for vector inequality. So we are really, KEMRI is set to do research in all aspects of human health. So that is one is clear. And if I can go back to COVID-19, you remember when COVID-19 came,
nobody knew about it so much. Tulichanganyikiwa sana. Everybody, the Americans, the president used to call it the Chinese virus before even it got the name COVID-19. And our first samples, we were sending them to South Africa. But KEMRI came around so fast. And we started doing the samples here. And even we came up with a transport media, which was much needed. So when we are always ready to come up with solutions for health when called upon, and when there is an issue in the country. So that is one point where it is very recent, and you can see how KEMRI came in handy. When Mutahi Kagwe was announcing those numbers, those numbers were being done in our labs in Kisumu, our labs in Nairobi, and our labs in Kirifi, and now the National Reference Lab for the government. In the last 24 hours? In the last 24 hours, 3/4 of the work which was being done was our scientists who are working around the clock to give those results. So what we are saying in short is, KEMRI is ready in all sorts of research when it comes to diseases. We have the human capacity, we have the equipment, so mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri. Asante. Mambo ni mazuri. Umeguzia ili swala kwamba wewe uko kwenye kitengo cha kuangazia yale magonjwa ambayo yanaathiri sehemu za kupumua, respiratory. Labda hivi sasa hali ikoje? Ama utafiti uko vipi? Utafiti ule tunafanya sana pale ni ule wa kifua kikuu. Ndio. Na pia kulingana na vile tumeona wakati tumekuwa na kiangazi na hii climate change, mabadiliko ya tabianchi. Umeona kama kwamba imeenda juu, kwa sababu unajua hiyo ugonjwa inakuwa kama sasa hujapata chakula ya kutosha. Mwili ukiwa weak inatokelezea. So also, not only those diseases we are talking about, if we look at all diseases critically, we'll find that many diseases have been affected by climate change. So because when you are malnutrited, you don't have enough food on your body. So many diseases which are opportunistic will come out. Ndio. Yeah. Vizuri sana. Gohole, naelewa pia wewe uko kwenye kitengo kingine cha kuangalia magonjwa mbalimbali. Labda katika kitengo chako kipi? Tuko katika kitengo kimoja cha sadfa ile. Lakini naweza zungumzia in relation to climate change, ni kubalia nizungumze kwa kimombo. Ndio. The direction in which KEMRI has taken, and the institution is utilizing partnership with support from UK NIHR, Clean Air Africa Research Unit. KEMRI wameshirikiana na University of Liverpool to establish the first center of excellence in the sub-Saharan Africa for air pollution and health. Na kwa nini tunasema air pollution and health? Ni kwa sababu nyumba mingi za kaya ndio ziko responsible kwa kutoa zile tunaita short-lived climate change pollutant. Na tunatumia approach tatu. Approach ya kwanza ni kuenda katika kaya tukitumia hawa community health volunteers ili wakaweze kufika na zile messages za behavior change. Na the leading contributor ya this short-lived climate change pollutant at household level ni energy use being used for cooking. So tumeangalia Kenya mzima, only 26% ndio wanatumia LPG. 74 bado wanatumia biomass. Na biomass ndio iko responsible kwa black carbon which ina contribute kwa climate change. Na hizi particulate matter 2.5 hiyo ndio huwa ina affect the lungs. That is the one that KEMRI through that center of excellence is trying to address at household level so that we can reduce those cases, the cases of low birth weights as a result of exposure to these emissions, and the issues of cataracts, including cardiovascular and mental health. Now, tukienda kwa youth, mara mingi karibu nusu ya huo muda wana spend their time wakikuwa kwa learning institutions. Sasa KEMRI imeshirikiana na shule kadhaa
na wahifadhi kadhaa ili kuenda kuangalia pia kama ni maneno ya kutumia clean energy for cooking at household level. Pia huko penye watoto wanakaa tuwafuate huko ili pia tuwahamasishe umuhimu wa kutumia clean energy. Ndiyo. So kwa sasa tumeshirikiana hata na Equity, tumeenda kwa shule kadhaa kama kina Alliance wenye ambao wametransition 100%. Na tukiangalia kwa zile commitment as a country for SDG 7, we are committed to for 100% transition for institution by 2025. Na households ni transition by 2028. Sasa hii center ndio inaenda kusaidia Ministry of Health na kupeana evidence kwa serikali kuonyesha ule mwelekeo tunaelekea. Na kwa sasa kuna hiyo inaitwa Electronic Community Health Information System ambapo tunaweka energy indicator ili iweze kuripotiwa kwa health. So that tunaweza pia kupeana evidence tukisema hii mikakati ambayo inawekwa na serikali ndio kwa sasa tunaelekea in the right direction. Then ya mwisho kabisa kuhusiana na graduate school, hii center imeshirikiana na graduate school ili kutengeneza latest scientists ambao wanaweza kabiliana na mambo ya health and climate change. Kuna hizo PhD programs zimeanzishwa ambazo zinazingatia haya mambo ya pollution na climate change, na kwa sasa kuna watu 9 kutoka Afrika mzima ambao wamechukuliwa. Alafu kuna hizo short courses 3 ambazo tunaziongelea ambayo lazima tuangalie impact. Tukiangalia section 39M ya Health Act ya Kenya inapea hayo majukumu Wizara ya Afya, na KEMRI imesaidiana kwa kubuild capacity through offering hizo short courses on health impact assessment. Ili ya pili tunaongelea ile ya wanasayansi wanafanya kazi yao, wanatafuta evidence. Lakini hii evidence inazungumzwa aje kwa wanasheria na pia wananchi wa kawaida. So kuna training ambayo imeanzishwa ya health journalism, health communication and journalism, ambayo itakuwa umuhimu wake ni kucommunicate science. Then ya 3 ni mambo ya air pollution, energy and climate change. Hizo short ili tupeane ujumbe uweze kuenea, na hiyo ya air pollution, energy, kurahisisha mikakati. Ni mtu yoyote, si watu, si health peke yake, mtu yoyote, hata wewe unaweza kuja kutrain. Ndio. Yeah. Takuja. Sophie, hivi sasa najua serikali ya Rais William Ruto hivi sasa wanamaliza mwaka mmoja afisini, na naelewa fika kuna mengi ambayo yamefanyika. Labda kwa mtazamo wako tumeafikia yepi katika sekta ya afya na vile vile katika kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi? Acha tuseme ya kwanza, hii serikali ya William Ruto imekuwa ikiangazia upanzi wa miti bilioni 15. Miti inakuanga a primary health intervention. So for the health, you know, we'll get a cleaner and greener nation, isn't it? So that means it is an intervention which will help in bringing down some of these ailments down in our health sector. So that one, and it's something which everybody can do. We have to be, everybody, even if we said today, we are 50 million Kenyans. Na zaidi. We are saying, for example, if every Kenyan planted a tree today, we say like, we are saying every Kenyan to plant a tree today, that is 50 million trees in one day. But the issue of the planting trees is not only planting trees. Trees, when you plant them, how many will survive? That is where we are not looking at. Growing. Atukuzi huo mti ukamee. We are just planting and then growing the tree is also becoming an issue. But we need a lot of advocacy for this tree planting. Tree planting has a lot of benefits for all of us. And especially if you plant even the fruit trees, which are of nutritional value, and they will also serve as a tree.
So we also have the commercial trees, and then we can really do so much with this tree planting in changing mabadiliko nchi. The other thing, if you look at your home, where you come from, maybe when you are growing up, you had rivers which were flowing and there was very clean water. These days, most of them are seasonal river, and they are very dirty. So if we are able to grow these trees and also come with, for example, when we are looking at the industries are pouring their effluent into the river straight. We need to come up with something like the organization checking on each other, because this thing can't be done by the government alone. You don't expect the government to do everything for us. We have to be our brother's keeper. So if a company is throwing the effluent into the river, and that river, when it goes to downstream, there are people who are taking that water with all those chemicals. That's why you are seeing increased cases of cancer. For example, when we were in Kwale, there is somebody who came from Makueni, and said somewhere in Mwala there's a lot of cancer from the people who have been consuming that the river water. So those are some of the issues. And you know, about tree planting, we have the youth, we have the women. This is a very viable project for the government, which is feasible. And also the Minister of Environment has really taken it up seriously. But not only the Minister of Environment, even us in health, like KEMRI, we have also committed to planting. Mnapanda miti kule katika taasisi zenu to planting a number of million of trees. So we are all committed into this. But now you are talking of the government of William Ruto. Mwaka moja. Maybe in health, I will talk about the health promoters, which he is really encouraging. If you look at a place like Cuba, those countries, people rarely go to the hospital. People go to the hospital when they are really sick. So in case you know there is something, an intervention, you can tell people there is a cold which is coming, what remedies can you make from home, so that you go to the hospital when you are very sick. So with our health promoters, if they are well trained and they are reaching to the mwananchi at the ground, they will really help us. When we are doing research as KEMRI, we normally do some population-based research, where we go to households. These are the people we go with. They're the people who take us to the households where we are supposed to visit after we have gotten the households from the KNBS. And they do a lot of marvelous work. So that one, his promotion for health promoters, he has done good for the health sector. Shukran sana. Thank you. John Nyaboga, sijui nimetoa wapi Johnson. John Nyaboga, ukiangalia katika tathmini yako mwaka mmoja wa serikali ya Kenya Kwanza, ni kipi tupeleke nyumbani na ni kipi tukiache? Kwa mtazamo wako. Kwa mtazamo wangu, ninaona kwamba serikali inajaribu kuleta mabadiliko katika sekta ya afya. Kwa mfano, kwa sasa wanazungumzia mabadiliko katika mfumo wa bima ya afya. Ni kwamba serikali ina mpango wa kuondoa mfumo uliokuwa wa NHIF na kuleta mfumo mpya ambao kwa sasa naona uko katika kiwango cha kuna zile bills 3 ambazo zimetengenezwa. Hayo ni mabadiliko mema, lakini kuna tabu hapo kwa sababu hapo awali wafanyikazi wamekuwa wakilipwa wakikatwa mishahara yao kwa kiwango fulani, lakini kwa sasa kiwango hicho kinaenda kuongezeka maradufu. Kwamba watu watakuwa wanagharamia bima ya afya kwa asilimia 2.75 ya mshahara. Hapo ndio kuna tatizo, kwa sababu hali ya uchumi imeweza kuwa ngumu sana. Na tukiweza kuongeza
pesa ambazo watu wanahitaji ili wapate huduma, halikuwa jambo mzuri sana. Kwa hivyo sisi tungependa serikali itumie njia zingine za kuboresha mambo kama bima ya afya. Katika swala la community health promoters, huo ni mfumo mzuri sana wa kuweza kufikia jambo ambalo tunaita primary health care na in the long run universal health coverage. Ni jambo njema. Hawa watu ambao tunawaita community health promoters, hapo awali tulikuwa tunawaita community health volunteers, na hilo jina lilikuwa linafanya katika kaunti nyingi hawakuwa wanalipwa zile stipends zao, kwa sababu wakienda kudai stipends wanaambiwa nyinyi si ni community health volunteers. Hii ni wahudumu wa jamii. Naam, sasa Mheshimiwa Rais alifanya jambo jema kukuja na hili jina community health promoters, ili tuweze kuwa makini zaidi. Tukiwaangalia hawa watu vizuri, kazi yao itafanyika vyema zaidi kuliko ilivyokuwa inafanyika hapo awali. Kwa hivyo mambo ya kupunguza mishahara yetu ndio hatujafurahia kabisa. Na pia si vyema. Hapo awali, kwa mfano, mimi nilikuwa nalipa shilingi 1700 ili niweze kupata cover yangu ya NHIF. Ukiniambia kwamba unataka kuongeza kiwango hicho bila kunielezea jinsi bima yangu, jinsi services ambazo nitapata zitaboreka, si jambo jema, kwa sababu saizi tunaambiwa tu kiwango kitaongezeka, lakini hatujaelezewa kama huduma zitaboreka. Naam. Asante sana, napenda kauli yako na ni maoni yako. Ndio, shukran sana. Gole, tukikamilisha, hisia zako ni zipi mwaka mmoja baada ya Rais William Ruto kutawazwa kuwa rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya? Kipi umepata cha manufaa na kipi ambacho ungependa kukiangazia kiboreshwe zaidi katika masuala ya afya? Asante sana. Kusema kweli, mimi nimefurahia ule mwelekeo ambao rais na serikali wamechukua. Sana sana katika kuzuia mapema magonjwa kabla yatokee. Na tukiangalia wakiongelea mambo ya, kama mwenzangu ameongelea community health promoters, na kwa sasa watu wanaanza kuzungumzia mambo ya universal health coverage. Huo ni mwelekeo ambao hii nchi inastahili. Lakini kuna jambo moja ambalo ningeliomba serikali kuu na serikali za counties zingatie, nayo hiyo ni kuajiri wahudumu wa kutosha pia hospitalini, na pia wale ambao wanahusika in prevention at community level. Upande mwingine, wakati kupitishwa kwa hii bill ya climate na kuzungumzia haya mambo ya carbon credit, haya mambo mazuri, manake kama nchi kuna mengi ambayo yanafanyika, lakini yale manufaa ambayo yanakuja kusaidia yule mwananchi wa kawaida ni machache sana, na tunaomba hii bill iweze kuprotect na itaboost pia health ya watu wote. Naam, shukran sana Gohole Arthur ambaye ni mtafiti wa sayansi kutoka KEMRI. Shukran sana kwa kufika katika studio zetu. Asante. Vile vile John Nyabuga ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa wauguzi. Shukran sana pia kwa kufika katika studio zetu. Mara yako ya kwanza? Asante, ni mara yangu ya kwanza. Karibu tena. Najua nyinyi wote ni mara yenu ya kwanza. Na Sophie, shukran pia kwa kufika katika studio zetu. Tutawatafuta sana kwa sababu utafiti ni wa kila siku. Asante. Na mtazamaji, hao wamekuwa watafiti wetu siku ya leo na wataalam kuzungumzia swala hili la afya na vile vile mabadiliko ya tabianchi. Shukran sana wewe mtazamaji kwa kuweza kutusikiza na kufuatilia kipindi hiki ili uweze kufahamu ni kipi kinakuhusu katika masuala ya afya. Na kila siku ya Jumatatu nitakuwa papa hapa panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu ili tuzungumzie masuala hayo na tujue ni vipi tutaepukana na magonjwa ambayo yanakuathiri katika maisha yako ya kila siku. Wanakwetu wananiita Joashon Sare. Katika muda usiokuwa mrefu nitakuwa papa hapa nikikupakulia taarifa za awamu ya saa 7. Kwaheri kwa sasa, endelea kuganda nasi.